Uongo kwa hii serikali iko in another level. Mliwaji interview jana na Jeff na Morara. Guy, Hussein Mohamed akuna audacity ya kwanza kusema kwamba akukwa na call yote president alimpigia Morara. Na anapinga kabisa na tujikua ID. Nakura. Yani uongo kabisa. Yani serikali sasa kila mtu ukiingia kwa hiyo serikali ndio unga ingie, pika uongo. Nena nafanya kazi yake lakini Wah, uongo ina another level. We. Naitwa Kenya Kwanza. Yani alipinga mpaka nikastuka. Mpaka nikaona ni kama ni ukweli. Lakini kufikiria vizuri ni wale wa uongo wa kawaida. Unakufa na mdozi yako vizuri yenyewe. Ni mzuri kufa na mdozi yako. Lakini wa Kenya si wajinga. Mjue hivyo, hata ukikufa na mdozi yako jua Kenyans are not they are not foolish again. We are not fool again. We kufa tunaye lakini we are not fool again. Sawa.